kama tunavyojua mafunzo ya hoteli ya duo ni mwenye hoteli ndio anamuoni mwanafunzi au apprentice. Kwa hiyo yeye atakayemleta, sisi hatutajali kama ametoka kwenye hoteli gani, as long yeye ametoka hotelini, sisi amekuja hapa ili tumfundishe. Kwa sababu wanafunzi wakitoka hapa tunawapatia vitendea kazi ambacho vinaonyesha wanafunzi kwetu walisoma vitu gani, ili masupervisor wanapoenda kule hotelini wafahamu kwamba amekava eneo hili na hili, alafu kama kuna sehemu yote ambayo amemisi, kama hoteli watakuwa na jukumu la kuangalia wapi amemisi ili wakave hiyo eneo. Faida ya kwanza, wanafunzi wanapata ajira kwa muda mchache ambao wanakuwa wamemaliza masomo yao. Hii inatokana na kwamba wanafunzi wetu wanasoma masomo manne kwenye hospitality, yani mambo ya mahoteli. Kwa hiyo wanaajilika sana kwenye fani za hoteli kwa sababu mtu mmoja anakuwa na fani 4 ambazo zinaajilika. Duo mwanafunzi anasoma kwa block release. Kwa mwaka mmoja tuna block 3 ambao mwanafunzi ana release. Block ya kwanza atasoma wiki 7, block ya pili wiki 7, block ya mwisho wiki 6. Hapo katikati wanaenda mahotelini wiki 12 ambao inamjenga mwanafunzi kwa uwezo mkubwa ambao kwa mwaka mitatu ni takribani miaka 2 anakuwa yuko hotelini anafanya mafunzo yake kwa vitendo, wakati normal VETA mwanafunzi anasoma kawaida na mwishoni naenda field ya miezi 2. Serikali ingeona huu mradi kwa juu zaidi kwa sababu watu wengi wanahitaji kusoma kwa kupitia mfumo wa duo. Tuko na fani nyingine kama umeme na magari. Yaani wanafunzi wasingekuwa wanafuata mfumo wa duo wa mafunzo wa VETA kawaida, wangekuwa wanafuata duo kwa sababu kule makazini inawajenga muda mrefu na kufanya vitendo, tofauti na mfumo wa kawaida ambao anasoma mpaka mwisho anafanya vitendo, kwa sababu wengi inakuwa ni ngumu kumwamini kama kweli mwanafunzi amekava kwenye ile eneo. Lakini akisoma kwenye mfumo wa duo, kwa sababu anakuwa na ule mtu kwa miaka mitatu, kwa hiyo tayari wameshamjenga na wameshamtengeneza kuwa ni mtu ambaye anaweza kuajirika vizuri.